tunaingia kwenye tamasha letu la uimbaji. Amen. Basi tutasoma kitabu cha Zaburi ile 150. Alafu pia tutasoma Zaburi 33 ule mstari wa kwanza. Amen. Haleluya. Sifuni Mungu katika patakatifu pake. Sifuni katika anga la uweza wake. Sifuni kwa matendo yake makuu. Sifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Sifuni kwa mpumo wa baragumu. Sifuni kwa kinanda na kinubi. Sifuni kwa matari na kucheza. Sifuni kwa zeze na filimbi. Sifuni kwa matoazi na miali. Sifuni kwa matoazi ya kumara sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa siku ya leo ambayo tunaadhimisha, na sio hapa tu. Kwa sehemu kubwa kila mahali wanaadhimisha sikukuu ya uimbaji. Kwa hiyo ni jambo la wingi, kama ni sherehe ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiangalia neno letu tunaona kwamba Daudi anasema ama anawaelekeza watu kwamba wanapaswa kumsifu Mungu. Na tujue kabisa anayepaswa kusifiwa ni nani. Tunaona mara nyingi watu wanaweza kuwa wanamsifu mwanadamu. Unaweza kumsifu rafiki yako, unaweza kumsifu ndugu yako, unaweza kumsifu yeyote. Lakini wa kwanza anayestahili sifa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Biblia inasema Mungu katikati ya sifa, Mungu anafanyaje? Anashuka. Katikati ya sifa, Mungu anashuka. Kwa maana tulipoungana wote kuimba, tukasema mashangilio yote hayatoshi. Yaani hata dunia ikiimba kwa wingi wake na kwa jinsi walivyo na kwa ufundi wa alivyo, bado haitoshi. Tunatakiwa kila siku kuongeza ufundi na uwezo katika kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza tuliokuwa baadaye stahili sifa ni Mungu peke yake. Lakini jambo la pili, kwa nini sasa tunamsifu Mungu? Tumeona kama waimba, tumeona kuna wengine vikundi, kuna vikundi pia kimetangulia kuimba. Lakini sio hao tu, na sisi sote tumeimba. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, tunasifu kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yetu. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Ulishike, uliweke kwenye maisha yako. Kwa sababu ya matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya kwetu. Haleluya. Kwamba kuna wengine na wao walitamani waimbe kama tunavyoimba, lakini haikuwezekana. Wengine ni wagonjwa, wengine wako safarini.
Matendo yangu yote